Welcome back to my channel. From Mr. Hivi mko nyumbani na nywele zako moja shilingi 2000 Mr. Tomstadi ni kama 15 minyosho tu hii jamani ambayo kwa hiyo mimi mchaga. Kwa hiyo ku spend hiyo 15000 na nini na nywele zinafumuka. Kwa hiyo nakata mstari kama hii unaifanya hivi. Nikawa najifunza taratibu, naangalia uwezo mkubwa sana wa kufanya vitu vingi. Kazi ya basi kwa nyumbani, sikaweza kwa mabuti na nini. Thank you.